hapa. Ni September 11 lakini tuko na watu fresh. Mambo vipi? All Gucci. Mzuka. All Gucci me bro. Naona umepoa sana. Shukrani. Sawa, leo bwana tupo kwenye siku ambayo tulifichwa muda mrefu lakini tumeona pia creativity ya vipindi na mkiwa kama wadau wasanii ambao mnafuatiliwa nao mmeitwa hapa na mmeweza kutokea. Hemu tuizungumzie September 11 ambao watu wengi tulikuwa tujui nini kitatokea hapa. Nafikiri ni jamaa always EFM wamekuwa bora sana katika uandaji wa vipindi na kuandaa content ambazo ni mpya kwa jamii. Hususan watu wa hali fulani ya kati. Unajua venye slogan yao inasema uswahilini au wa Kiswahili. So always wanafanya vitu vizuri kwa ajili ya kuhakikisha audience yao inakuwepo na inaendelea, wanaendelea kupata kila siku watu wapya. Nimeona watu wengi wameinvitiwa hapa, wavuvi na watu wengine wengi. So ni kitu kizuri wanafanya. Kila siku kuja na activity mpya ndio kitu kizuri kinachotakiwa kwa sababu biashara pia inataka hivyo. Yeah, so mimi nawapongeza sana. Especially Transformer nimependa sana. Yeah. Okay, let's say tuzungumzie kwenye muziki sasa. Industry tumeona imekuwa sasa hivi na chachu sana. Hususan tunaona sasa hivi hata Wakenya wanaamsha muweze kuona kwamba muziki tunahitaji kuwa na battle. Wakenya wamewataki sana wasanii wetu wa Tanzania kwamba muziki wenu kama mmepoza fulani hivi hususan kwenye hip hop. Ukiwa kama watu fresh hao hapa na wanazungumziaje hizo battle za Wakenya? Wanatuambia sisi kwamba Kiswahili chetu bado hakijakaa sawa babajo ni. Wao nafikiri wanatumia hii msisi kuipandisha juu game yao. Always ndio wanafanyaga hivyo. Wakenya waga wanatafuta nguvu huko ili waende worldwide. Kwa hiyo sishangai kuona wanafanya hivyo kwa sababu wao ndo katikati wamepotea hapa. Ukiangalia sio wasanii wetu wengi wakubwa wamefanya vizuri wakina Harmonize, Mario, kama hivi watu fresh, umeelewa? Hao wasanii wengine ambao sasa hizo wanakuja nao wanafaa vizuri. Kwao wao walilala kwa muda mrefu sana. Kwao sasa hivi ndio naona kidogo wameamshwa na hiyo bato na baada ya sisi ku respond. Tusitungekausha hivi. Wewe wangepotea. Sema lazima wafanye hivyo ili waende. Wataendaje duniani? Karigrafi bwana alitunga mistari na kwa mention wasanii wetu ambao hapo nyuma anasemekana kwamba ndio alikuwa anafanya beta zaidi kwenye muziki. Lakini leo tunaona watu fresh mnafanya vizuri sana. Kwenu watu fresh mnamzungumzia nini Karigrafi kwa ile misemo yake anasema kwamba nyinyi siku hizi kidogo uandishi na ufanyaji wa kazi mmekuwa kama mmeridhika sana hiyo. Atakuwa anasikiza wasanii wachache akadia tu. Ameshindwa kutuelewa. Sisi ni ubunifu umeongezeka. Yaani hapo yeye ameshindwa kutofautisha. Ubunifu gani labda mnauzungumzia watu fresh? Kwani watu wewe ujue kama game inataka nini sasa hivi? Ni ubunifu ambao watu wanataka kitu gani? Natakiwa kifanyike kitu gani? Sisi tunafanya kitu ambacho mashabiki wanataka. Wewe yeye ameona mapiano yamekuwa mengi sana kuliko kwenye Bongo Flava yetu. Ndio biashara iko huko. Wewe mnaangalia biashara. Sisi tunafanya muziki ili tupate hela kwa sababu ndio kazi yetu. Mbona wasanii wa mapiano wanaenda pale wanachukua hela wanaondoka? Mbona Kinyamwezi tu? Wewe ukisema sisi tusisikize genge toni kwa hiyo sisi ni wa Afrika, waache hayo mambo. Mambo si piano nini? Piano imetoka Ulaya. Piano simetoka kwa mtu mweusi kama sisi. Tena ni tradition music. So ni fresh tu, ni music tu. Yeah, ukiweza kuini ndo utakuwa poa. Ila usipoweza kuini ndo unakuwa kama vile. Maana wale hawawezi kufiti Kiswahili kile wale wanafiti wapi? Kwenye piano wanaweza. Waende huko. Watu fresh yao hapa na mmetake over sasa hivi. Mmefanya mambo mengi mazuri. Hususan sisi tunawapa maua yenu bwana. Lakini tunaona kaka zenu nao wanafanya vizuri sana. Bato hapa kati ya Rikiba na Diamond kama ilikuwa imeiva hivi. Watu wakasema hawa kaka zetu nao wanakuaje? Ile speed ya muziki wa Diamond na Rikiba hapa kati ilichangamsha game kwa kiasi gani kwa watu fresh? Sisi tulipenya ndio tuliona fresh tunaondoka hapa. Ndio tukapita hapo hapo. Yeah. Tuliona mmetumia fursa vizuri bwana. Vizuri sana Yeah. Kwa sababu sisi ni watu wapya katika music so we have a new taste. Lazima mtu atasikiliza wimbo wa watu fresh. Yeah, koo ndo hivyo. Koo, tunaamini game yetu, tunaamini the way tunapanga mziki wetu, na tunaamini mashabiki zetu wanatupenda. Koo, tunaamini kabisa hawezi kutuangusha. Usipige picha. Una wanajeshi. Sasa, imekuwa ni nzuri sana kwa leo mimi kukutana na nyinyi kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa na vililete kwenu. Mara nyingi sana mmekuwa mkitokea kwenye event mbalimbali. Nilikuwa nawaona Fuego pale, Bilnasi Maokoto, nimewaona. Pia tumeona kwenye uzinduzi wa platform pale IP yake pale Masaki mmetokea. Leo hii tumeona mmetokea kwenye issue ya EFM hapa.
pia kwenye event mbalimbali za Wasafi mmekuwa hamna matabaka na timu yoyote ile. Watu fresh ni watu aina gani? Kwa sababu jina leno limeshaitwa watu fresh. Wena kuna mtu anawaangalia kwenye kazi zenu za muziki. wanatamani kuwaelewa zaidi. Watu fresh yani. Kama jina leno. Na kwenye ma event lini utatuona tu kwa sababu ndo kazi yetu bwana. Sisi entertainment. Kwa hiyo lazima utatuona tu kila sehemu. Mekuwa hamna skendo za wadada, maana siku hizi watu wakitaka kupushi mziki wao lazima watamtumia mdada, watatumia njia ya kutumia kiki ya kitu fulani ili kuweza kuboost mziki. Watu fresh sijawahi kuona mkifanya hilo. Hamuoni labda kuna vitu vinapungua kwenye mziki wenu ila mkivitia chachu ya wanawake kidogo hapa inaweza kawa poa? Sisi hatuamini hilo. Sisi tunaamini kwenye mapambano na wao wanaoamini hivyo waendelee kufanya hivyo. Kama wanafanya hivyo mziki wao unaenda, waendelee kufanya hivyo. Lakini sisi tunaamini kwenye kufanya kazi sana. Fanya kazi sana. Si hatulali mzee. Tunapiga picha. Usipige picha kabisa. Pige picha. Usipige picha, kuna wanajeshi. Sawa sawa. Tumeona show ndugu yangu ya pale Ruangwa pale. Nadhani wote tulikaa pamoja tukiziangalia show za ndugu zetu. Hususan na nyinyi pia mnatazama ndugu zetu wanaofanya show, ili mradi na nyinyi mje kuua kwenye show zenu kubwa. Tumeona Diamond bwana ameingia na jeneza pale Ruangwa. Watu wakasema brother mkubwa anadhihirisha kabisa Freemason mpaka Ruangwa. Mimi sijaangalia, ila nikiangalia mimi nitakutumia message. Sijaangalia. Hujaiona? Okay. Kweli nilikuwa na shoot challenge. Ulikuwa na shoot challenge? Tulikuwa na vikao sana wiki iliyopita. Tunafikiri lakini inaweza katokea watu fresh wakaingia na majeneza na. Inawezekana tu kama content inasema hivyo unaingia nalo. Tumalizie watu fresh hawa hapa. Labda kwa mwaka huu tuna project ngapi ambazo tunazisubiria kutoka kwenu na zina uwezo wa kuturidhisha kiasi gani wa Tanzania? Maana tumewaamini na tumewapa mataji yenu watu fresh. Project zinakuja nyingi. Kubwa tu wa Tanzania endelee kusupport, wakae mkoa wa kula, wakae karibu na page zetu za YouTube watu fresh, Instagram watu fresh. Na wengineko kote huko ili waweze kuwa wa kwanza kushuhudia matukio yetu makubwa. Kama kambi ya jeshi ipo pale sasa hizi. Watu waende waka enjoy au sio? Bwana neno lote la kumalizia. Sisi mimi naomba tu watu waendelee kufuatilia watu fresh kwa sababu tuna vitu vingi sana. Siwezi nikasema kwamba hiki ndo hiki kwa sababu Mwenyezi Mungu naye anapanga au sio? Lakini kikubwa sisi tunapambana, tunafanya kazi, waendelee kutusupport.